Karibuni tena wadau wetu wa JC Swahili Movies. Hii ni safari ya mwisho ya Chief Hassan sehemu ya 12. Baada ya mazishi ya Chief Hassan, ukimya mzito ulitanda katika kijiji cha Makumbusho. Hakukuwa na sauti ya ndege wala upepo wa kawaida. Ilikuwa ni kimya cha hatima. Jabiri alisimama peke yake akitazama ardhi aliyozikwa baba yake. Macho yake yakiwa makavu, machozi yalikuwa yameisha. Kilichobaki ni mawazo moyoni. Ndani ya mawazo yake maneno ya yule nyoka mkubwa yakarudi kwa nguvu. Nakwambia Mfalme Robert atarudi tena. Atakusanya majeshi. Atavamia kwa nguvu. Na taifa litaanguka kama hujajipanga. Jabiri akakaza ngumi. Kwamba alijua kifo cha baba yake hakikuwa mwisho wa mkasa, kilikuwa mwanzo wa kitu kikubwa zaidi. Alitambua kuwa wakati yeye analia, adui alikuwa anajiandaa. Mzee akamsogelea polepole, uso wake ukiwa umechoka, lakini macho yake yakiwa makini. Akamwambia kwa sauti ya chini kwamba taarifa zimeanza kufika kwenye ufalme Robert. Unaandaa majeshi, silaha zinakusanywa, askari wanaitwa kutoka pande zote. Hakukuwa na shaka tena, vita vilikuwa vinakuja. Ndege mkubwa alikaa kwa huzuni, akitafakari kimya. Alikuwa akihisi kile ambacho wanadamu bado walikuwa wanajifunza kukikubali. Hatari ilikuwa karibu sana. Jabiri akainua kichwa chake, akitazama mbali kuelekea mwelekeo wa ufalme wa Robert. Kajisemea moyoni, nitapambana kuwalinda watu wangu. Hasira yake ilikuwa imeanza kubadilika kuwa uamuzi. Akamkumbuka baba yake, hekima yake, uvumilivu wake na maneno yake ya mwisho ya kusimama kwenye haki. Jabiri, mzee na Ndejo walipanda juu kuelekea milimani. Walichagua sehemu ya juu kabisa, mahali palipokuwa na mawe makubwa na upepo mkali ulioweza kuona ardhi yote ya taifa kwa macho ya mbali. Hapo ndipo walipoamua kusimama, kupumua na kufikiri kwa kina kabla ya kuchukua hatua. Walikaa kimya kwa muda mrefu. Kila mmoja alikuwa amezama katika mawazo yake. Jabiri alikumbuka maneno ya yule nyoka, kifo cha baba yake na hatari iliyokuwa inakuja. Mfalme Robert alikuwa akikusanya majeshi na kila dakika iliyopita ilikuwa inampa adui nguvu zaidi. Mzee ndiye aliyekata ukimya. Kwa sauti ya utulivu iliyojaa uzoefu, alianza kupanga kwa maneno badala ya upanga. Alimwambia Jabiri kwamba vita havishindwi kwa hasira, bali kwa akili na wakati. Walihitaji kulinda watu wote wa taifa, si kulipiza kisasi tu. Walihitaji kujua ni wapi pa kuzuia adui, ni wapi pa kuwahamisha raia, na ni nani wa kusimama mstari wa mbele. Ndege mkubwa alisikiliza kwa makini, akitazama mbali kana kwamba anaona njia za angani ambazo wanadamu hawangeweza kuona. Alitikisa mabawa yake polepole, akionyesha maeneo ambayo yangekuwa salama na yale ambayo yangekuwa hatari adui akivamia. Baada ya muda, mzee akamgeukia Jabiri, macho yake yakiwa mazito lakini yenye upendo wa baba. Alimwambia, kijana, ukishakuwa mfalme ni lazima uwe na familia. Ufalme hauongozwi kwa upanga peke yake, unaongozwa kwa moyo. Lakini si sasa, subiria kwanza. Kila kitu kikikaa sawa, ndipo utakuwa na familia yako. Jabiri alisikiliza kimya kimya. Maneno hayo yalimfanya atambue uzito wa nafasi aliyokuwa anaikaribia. Hakujibu mara moja. Mzee akaendelea, kumbuka pia kumrudia mama yako kule milimani. Yeye ndiye chaguo pekee lililobakia. Ndani yake kuna mizizi ya amani na nguvu zako. Jabiri akavuta pumzi ndefu, akainamisha kichwa kidogo kwa heshima. Alitazama mbali, akiona sio vita tu, bali maisha yake yote yakibadilika. Akasema kwa sauti ya chini lakini yenye uamuzi, sawa. Ndege akapiga kelele ya mbali kana kwamba anathibitisha uamuzi huo. Upepo ukavuma kwa nguvu juu ya milima, ukiashiria mwanzo wa hatua mpya. Chini kabisa, mbali na hapo, ngoma za vita za Mfalme Robert ziliendelea kupigwa, na juu ya milima mipango ya kuilinda nchi ilikuwa imeanza.